Hey, bwana Batwai. Bwana leo bwana vitu kitu nimeona hapa leo Saba Saba bwana ni imenistua sana bwana. Hey. Umeona vile Raila alifika kamkuji? Hey. Bwana watu wamejaa kamkuji bwana watu 7 billion yenye ndege ilikuwa inatoa tu toa watu mabei na wanaletwa Nairobi. Hey. Wanga alikuwa ametoa ndege karibu 16 inatoa watu mabei. Na that's why nimeconfirm. Hata ukiona vile Raila alipanga si unajua walipanga wanapea kila mtu 10,000 10,000. Eh nimeona tu watu nusu ndio wamepewa 10,000 wengine hawajapata. Ah. Kwani wewe umeona? Si kwa mtandao. Oh, bwana mimi sasa nimesema bwana Raila bwana amesimama pale kamkunji bwana Raila ni kama nani kama Pastor Ezekiel. Kamkunji imejaa. Watu wamewekwa chini kwanza soda na mkate tano soda na mkate tano before waende kunini pale ametukomwa pale ametupeleka bondo. Yeah. Sini watu wamepewa soda pale lita mbili. And that's why nime realize walijua watu watajaa. Yeah. Nimeona tu kuna place tu wenye wa kuna ma wheelchair. Yeah. Sasa hapo katikati yeah. Wheelchair sote. Yaani hiyo wheelchair zilikuwa za nini? Sasa tulikuwa tuende status ya Kisumu. Oh, tu watu walikuwa naenda na wheelchair. Yeah. Hai but why you umeona wapi? Si kwa mtandao. Oh, hey. Nime notice. Hata vile wameenda kwa barabara. Yeah. Lake Victoria sahi ndio imechotwa kumwagiwa hao watu. Hiyo watu walikuwa wanapigwa tia gari. Yes, ndio. Ndio maana alikuwa anasikia hata unani Professor Nyang'nyong' alikuwa anasema si maji imeisha Lake Victoria ati hiyo maji imechotwa yote ile ya Lake Victoria sasa hii watu wa Kisumu wanachota tu samaki huko na upao. Eh, na hiyo uliona. Si kwa mtandao kwa hiyo. That's why. Nime notice ile samaki tunanunua 500. Leo imekuwa 10 bob. Samaki ya 500. Hey. Kisumu inatoa samaki kwa sasa. Leki imengolewa yote maji imengolewa yote leki imebaki bila maji. Inaitwa Saba Saba. Eh, sasa hiyo Kisumu wana watu wanaoga na samaki. Na wewe unasikia saa hii unasikia ati kwa kila Raila wametoka hapo eti wanaenda huko kumua State House. Kufika ile nje ya State House hivi kufika hivi mbele ya State House wamepata State House imengolewa yote kumbe Gasagu alingoa ni State House akapeleka Kirinyaga. Hiyo uliona. Si kwa mtandao. Eh, na nime notice hata kuna kitu nasikia ati Mise ilitumwa State House. Hey. Ikakosa kuipata. Mise ikakosa State House. Eh. Hey. Kumbe ilimolewa. Oh, ndo maana nilikuwa nimeona unajua hata tear gas. Jana tear gas meli zote za Mombasa zilikuwa zinaingiza tear gas Kenya zile walikuwa napigwa. Kumbe hizo tear gas Raila alikuwa amesambia watu wake. Iti tear gas inaletwa. Kusema nini? Si tear gas hizo hazikuwa zinafanya. Na wewe uliona wapi? Si kwa mtandao. Eh, na nime notice hata vile tear gas haikuwa inafanya hivyo. Nime notice hata hizi gari zenye zinakuanga hapo machako zote. Kumbe zilikuwa zinasafirisha maji na hizi mtungi za 20 liters nilitoa maji ya Lake Victoria ikileta Nairobi then wanamwaga kwa hizo tank ndio wana spray watu ndio maana watu walikuwa nazikunywa. Kwani uliona hapo? Si kwa mtandao tu. Eh, si uliona hata hizo maji ukispray hivi zinatoa pia omenani. Yes, zinatoa omenani zingine. Ukisikia hata hiyo maji iko na harufu ya samaki. Zilikuwa zimetolewa Lake Victoria. Eh, Raila bwana Raila anapiga hesabu bwana. Hey, sana watu wanachana na unajua vifaa organize hiyo kitu. Hey. Alishaongea na Biden. Ah. Eh, walipiga Ruto exile Congo. Ruto oh, ndio maana Ruto amekimbia. Na Ruto sahi yuko. Eh. Eh, sasa ameacha Kashagwa. Hey. Kama imeumana. Hey. Na Shagwa ndiye abaki sasa anaumia zaidi. Oh, ndio Kashagwa sasa anafungwa na ICC. Hai bado hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao tu. Oh, akili. Si ndio watu wanatupima akili. Unajua hata jana nilikuwa naangalia hata vile umeona pale kamkunji vile Raila alikuwa amenini, amekuwa amejasa watu pale. Unajua nimeangalia pale nimeona babu wino vile ametoka hivi. Polisi wakaanza kutupa tear gas. Bwana baba bwana ametupiwa tear gas karibu 75. Baba hata chituki ananusa tu hivi tear gas ananusa hivi na anatoa tu tear gas. Uliona. Si kwa mtandao. Na nime notice unajua Kashagwa alikuwa na mpango. Eh? Si unajua hii ni pia grasi ya ngombe. Eh, hii inakatiwa ngombe. Ili walikuwa wanataka ku avoid watu wasiende huko kamkuji. Nilisikia hata niliona kwa clip nyingine hapo online. Walikuwa wanapanga kwa pande hiyo Napier grass hapo kwa hiyo field ya kamkuji. Ndio watu wasiingie hapo. Eh. Lakini sasa sijui mbona ilikosa. Kwani yule umeona wapi? Kwa mtandao. Oh, ati hata CBD bwana unajua hata watu wenyewe walikuwa wanauza CBD. Eti watu wanaandamana eti unavukana naona watu wanaandamana wanaingia kwa maduka wanaiba. Leo watu wenyewe walikuwa wanauza tao wameacha duka zao na wajafungua, wajafunga. Duka siko tu wazi na watu wanapita tao na kuna mwenye anaingia kuchukua vitu. Sikia ati most of them nini? Wali organizewa waende Makueni. Oh. Hata ile dawa ya ukiguza mlango ya mtu unakuwa. Unakuama. Ndio maana watu wale wajaguza. Eh. Eh, but why you meona wapi? Kwa mtandao tu. Oh, eh bwana Raila bwana this round ameamua bwana. Hiyo ndio. Mimi nasema hata hii Raila kiona binguni bwana atakaleza maandamano kama hii binguni inaweza kuwa aje. Eh, itasumbua Mungu huko. Si ndio? Eh. Inaweza kuwa hatari. Anaweza kupotea kitu cha binguni. Ukileko eh, ndio. Ndio. Eh, ama tu angalie kwa mtandao.